mimi naulaumu uongozi wa Simba. Kwa akili ya kawaida huwezi kunielewa kwa nini nalaumu uongozi. Kwa akili ya kawaida. Nini? Kwa akili ya kawaida huwezi kuelewa. Ila uongozi wa Simba hawapo serious katika dabi. Lakini si ndio wamebadilishwa sasa hivi, wamekuja wakina Mzee Magoli. Viongozi ni wale bwana Isaya. Huyo Magoli, huyo si Mangungu, Tia Geni, ni wale ni cheni ni ile. Tunapongelea uongozi mpya utoke nje ya cheni ile. Nisikilize, unapongelea uongozi utoke nje ya cheni ile. Waone Yanga. Injinia kutoka kwenye cheni ya Yanga, injinia kutoka kwenye cheni ya GSM. Na ndio maana uwezo kukuta mambo kama yale, wanahangaika. Unajua Yanga wanaheshimu dabi. Yanga wanaheshimu dabi. Wamemfunga Simba mara 5, lakini wao ndio wanaheshimu mchezo kuliko siku waheshimu Yanga. Yanga wamehangaika. Unajua Yanga wamepita wapi jana? Kuja uwanjani. Wamepita wapi? Yanga wamepita vichochoroni na basi lao. Yanga wamepita vichochoroni, wanaheshimu dabi. Sisi tunajifanya wazungu kwenye dabi, eti si wazungu. Mimi si Man City eti. Tunakuja tunajiamini, tunapita kwenye barabara ya kawaida. Yanga zetu wanaheshimu dabi, wanajua propaganda za dabi. Leo namsikiliza eti mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu. Eti anakuja anasema hii mechi nashangaa marefa, wamekuja marefa. Maneno sio kuongea kiongozi yale. Sasa si wakubaliana hivyo. Nisikilize. Yale maneno aliongea Murtaza Mangungu, anatakiwa aongee Mandala. Yale maneno aliongea Mangungu atakuwa aongea Dr. Mo. Yale maneno atakuwa aongea Kisugu, sio mwenyekiti. Mwenyekiti huwezi kuja kusema eti wale marefa wanashangaa ulipanga wewe si mwenyekiti wa timu. Chairman of team. Kosa lake nini sasa? Kosa lake hivi. Makubaliano. Nisikilize. Umeona Yanga? Viongozi wa Yanga kama makubaliano hayajakubaliwa wanatoa tamko. Kabla ya mechi, marefa wanatangaza siku ngapi nyuma kabla ya mechi? Na kuuliza swali wewe Saadele mwandishi. Kama siku 2. Siku 2 nyuma. Yes, mwenyekiti wa Simba nani? Mwenyekiti wa Simba nani Saadele? Yeye. Kama makocha marefu wamebadilishwa tofauti na makubaliano, yeye kama kiongozi wa timu alichukua majukumu gani? Jukumu gani kachukua? Yeye kama kiongozi wa timu, makubaliano kwamba marefu atoke nje. Makubaliano dabi tukisema marefu atoke nje. Marefu wamebadilishwa na wewe kiongozi upo umenyamaza. Umeona tumefungwa ndio unakuja mbele za mic eti marefu wamebadilishwa, sasa tunashangaa kiongozi unaoji kama shabiki. Sisi mashabiki tunaumia, sikiliza. Sisi tunanunua jezi. Mashabiki tunanunua nini jezi? Furaha ya mpira Tanzania ni furaha vitu hivyo vitatu. Furaha ya kwanza, furaha namba 1, nimemsikia na Ahmed Ally. Eti Ahmed Ally anasema eti tunaenda kutafuta furaha kweli, si nini na nini. Ahmed Ally acha kutudanganya. Furaha namba 1 kumfunga mtani. Furaha namba 2 kuchukua ubingwa. Hiyo furaha klabu bingwa si wapi? Furaha namba 3. Naweza nikakuuliza mfano rahisi. Msimu uliopita hatujacheza si finali ya CAF. Umezungumza. Tulicheza tujacheza finali ya CAF. Mmecheza. Yanga walicheza. Au kucheza. Yanga walimfunga Simba, Yanga alichukua ubingwa. Kati ya Simba na Yanga waliomaliza na flam msimu huo ni nani? Si wanatuaminisha kwamba hichi flam klabu bingwa. Sikiliza, kwenye mpira Tanzania hata uchukue ndoo ya CAF kama hujamfunga Yanga, kama hujamfunga Simba hujafanya kitu. Sisi Yanga ametufunga mara 6 na hesabu mara ya kwanza, ya pili, ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Shabiki ukiongea utakupigwa pingu. Nisikilize, tumefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Tunanunua jezi. Sikiliza. Tumefungwa mara 5 na Yanga. Sisi tumeongoza kununua jezi kuliko Yanga. Sisi tumejaza uwanja kuliko Yanga na maumivu yetu mioni. Na hizo mara 6 wanasema mwafunga. Nisikilize hivi, nani mniache nisikize naongea. Tumefungwa mara 5 na Yanga. Tumepoteza ubingwa misimu mingapi? 4. Tumeongoza kununua jezi sisi. Tumejaza uwanja sisi na uchungu wetu. Malipo yake tunaanza kufungwa na Yanga. Nisikilize. Viongozi, malipo sisi kwenda kufungwa na Yanga mara 6. Ndio malipo. Viongozi ndio malipo yetu. Viongozi hamwezi kutuelewa kwa nini tunalaumu nyinyi. Lazima kiongozi ulaumiwe kwa sababu unapoongelea kiongozi, wewe ndio kila kitu wa timu. Kiongozi, timu inapofanya vizuri anatakiwa asifiwe kwa sababu ndio kiongozi. Timu inapofanya vibaya anatakiwa aambiwe kwa sababu ndio kiongozi. Leo hii nchi yetu ikipatwa na njaa analaumiwa nani? Sio rais wa nchi. Kwani waziri mkuu hayupo? Makamu wa rais hayupo? Lazima kiongozi ulaumiwe kwa sababu ndio kiongozi wa mwisho wa timu. Timu inapopata mafanikio ndio umesababisha, na timu kidogo ndio umesababisha. Kiongozi usijichukulie kama shabiki, wewe ndio kiongozi wa timu.
Simba kufungwa mara 6 na Yanga ni dhambi ambayo isameheki. Hauwezi kusamehewa. Hakuna dhambi kubwa kama kufungwa na Yanga kwenye mpira Tanzania. Nisikilize nene. Hakuna dhambi kubwa kwenye mpira kama kufungwa na Yanga. Bala ufungwe na mtu wote sio Yanga. Tena mara 6, mara 6, mara 6. 1 2 3 4 5 6. Alafu nikiongea nipige pingu. Nikiongea unishtaki. Nikiongea ninyamaze. Hatuwezi kukubali. Sikiliza. Sikiliza. Tunanunua jezi, tunajaza uwanja, hatutaki mtu hamasishe, tunajua wajibu wetu na kwa sema tunasema. Nisikilize. Tunanunua jezi, tunanunua jezi zetu. Sisi mashabiki wasema tunapenda timu yetu. Tunajaza uwanja, hatutaki mtu hamasishe na kukwambieni kwa tunawaambia. Yanga wamesema Malaka wao wanapokimbilia eti wanakimbilia eti wao wanahamasisha. Sasa sisi tunakwambieni, tunahamasisha na wenyewe mashabiki. Wana Simba tununue jezi, tujaze uwanja na viongozi akizungua tunawaambia. Haiwezekani tunafungwa dabi, eti kiongozi anakuja kusema eti wao marefa yamebadilishwa. Sisi wao kiongozi wamebadilishwa uchukua hatua gani? Uone kwa akili yako nafikiri Yanga angekubali. Sasa hii itaisha lini? Yanga angekubali? Hii itaisha lini? Maana kinachoonekana kama mtafungwa mpaka 2030. Hamna za kufungwa bwana nene, mimi tabeba maiki niondoke nayo haya. Tabeba maiki niondoke nayo maiki yenu haya. Hamna za kufungwa. Hakuna cha kusikiliza nene. Mpira unaumiza. Hebu shika maiki zako nikuone. Shika maiki yako. Sikiliza nene. Mimi, umeona mimi? Humu kwenye begi nina jezi kwa kuonyesha. Basi baba tunaongea. Na kocha nauza jezi zangu. Hizi nimemnunulia mke wangu. Hizi majezi. Shilingi ngapi jezi moja? Moja jezi bei gani? Jezi moja bei gani? 45. Mimi nanunua jezi baba. Mimi sichukui jezi bure. Viongozi wananunua jezi. Viongozi wanalipa vingilio. Sisi tunanunua jezi, tunalipa vingilio. Simba Day nimemaliza 200,000. Jana nimemaliza 120,000 jana. Shilingi ngapi hiyo? Kiongozi katumia shilingi ngapi? So anapata posho. Wao wanapata faida, sisi tunapata hasara. Tukiumia anatuambia afu natujia eti wao tena kutafuta furaha ya ukweli. Hakuna furaha ya ukweli kama umefungwa na Yanga. Hakuna furaha ya ukweli. Ahmed Ally tetea timu. Ahmed Ally iongelee Simba. Ahmed Ally na Simba tumeumia. Unachukua mvisi tunajaza si uwanja. Unachukua mvisi tunajaza uwanja. Alafu nakuja naongea tu kitu cha kawaida simple tu. Kama tujafungwa na Yanga mara 6. Eti wao tunatafuta furaha ya ukweli. Furaha gani? Nyinga yenu eti hatujazi uwanja. Uwanja tunajaza. Jezi tunanunua mkizungua tunawaambia. Uwanja tunajaza. Jezi tunanunua na tunawaambia ukweli mnazingua. Hamwezi cha timu yetu. Kwa timu ya kwenu. Ataongoza nani? Wao kutongoza hapo kibao tunatuzingua kila siku tu. Kila siku mnatuzingua. Alafu tukio kubwa kufungwa na Yanga anachukulia kawaida tu. Simuondoke mmetuma timu ya kwenu. Katika timu zenu huko mkoani.